Habari ya leo jamani. Nakumbuka kwenye grupu, kuna grupu, kuna mtu aliongea akasemaga hawa matrafiki wanaekaga mtoo kwenye zebra. Leo bwana, leo limewashuka. Leo mi niko pale Magomeni, nimefika Magomeni pale, taa za kwanza nikawapisha watu, taa za pili nimefika nikawapisha mama fulani, akapita huyo mama mmoja, anabaki amezubazubaa tu pale, jifanya anaongea na simu. Ile anataka kuondoa gari na yeye ndio ajifanya anavuka. Wale trafiki pale mbele wakanisimamisha. Kumbe nyuma anayenifuata nyuma naonekana alikuwa ni askari mkubwa wa polisi. Niliposimamishwa tu mimi, ile gari ya nyuma yangu nayo ikaenda mbele ikasimama. Ikasimama tu, jamaa jashuka lani anaangalia. Basi yule jamaa akaanza kubishana pale, nikamwambia jamaa wewe pale nimepisha watu wote, wewe jamaa amekaa pale anaongea na simu. Ina maana ili tusubiri na mtu pale anaongea na simu, mambo yake ya simu bado, akimaliza nani tupi tumpishe kidogo. Nikaona jamaa amefungua kap, kashuka akaja tap tap, ka jamaa tukadogodogo kembamba, akaja akamfuata trafiki, akamwambia vipi salamu, akamwambia sasa nikwambie, huu mchezo mnaotufanyia sasa hivi kwenye zebra tumeshaugundua, yule pale ni mtu wenu yule. Unabisha? Ah, bwana sio mtoto, sio mtoto. Ah, mama unabisha, subiri. Jamaa katembea zake kaenda paka pale, kaenda kamata jamaa mkono kaja naye. Kaambia nani anakuagiza kufanya hivi? Jamaa akasema kufanya nini? Haifanya haruka ruka ajui. Kaambia sasa huko chini ulinzi, kaa chini. Jamaa nikaona ametoa pingu, kaingia gari katoa pingu, kaja kamtia jamaa, kamweka chini. Ah! Nikasema ehe, leo sasa. Ukisikia leo watu wamebinjuka, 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 ukuta funaruka, ukuta funaenda kukutana na nani? Kudaradeki na yani, umekimbia mbwa wawili kwa funaruka, ukuta unaenda kukutana na kundi la mbwa. Ndio hiyo jamaa pale, wale matrafiki wanaanza kujinyanyea. Akaambia anieleze nani amekutuma ukafanya. Kwanza nimetumwa na yule dada pale na huyu kaka hapa. Wapo wanakupa nini? Wananipa hela. Shilingi ngapi? Wananipa shilingi 20,000. Ah. Jamaa kamchukua yule jamaa kamtia kwenye gari lake, kamwita yule trafiki mmoja yule wa kiume, anambia njoo hapa, kamtia kwenye gari lake, kamwita yule dada, yule dada akana katakataa kuja, akakalakala akala kona. Jamaa kaondoka na yule trafiki na yule jamaa, akaniambia ondoka, nenda, hakuna mtu anakuandikia faini, na ukikuta faini yoyote, akanipa namba yake yule jamaa, kama ukikuta faini yoyote nipigie simu niambie. Basi mimi nikaondoka zangu, wameondoka na jamaa. Kwa hiyo kui kile kimchezo jamani kipo, ni kimchezo wanakifanya hao jamaa, wanaweka mtu wao pale anakuwa analishiarishia ili wakamate magari ya watu. Kwa hiyo ni kimchezo chao jamani, kuweni makini. Mkimwona mtu kwenye zebra anashangaa shangaa, ifaa na simu na nani, mjue ni mtu wao huyo. Kuweni makini sana.